Next week, tarehe 19, maafisa wa wizara yangu watakuwa hapa, maafisa wa survey, maafisa wa lands, kushughulikia hizo plots zingine za section 3. Lazima tufanye ukaguzi zaidi, ili tujue nani yako na shamba kihalali, wangapi wako na double allotment, na wangapi hawana shamba kihalali. Hiyo kazi tutafanya for the next 2 months. Tukimaliza hiyo kazi, sasa tutakuja kupeana title deeds. Mheshimiwa Rais mwenyewe ambaye ametutuma hapa leo, ametutuma tuhakikishie kwamba yule mtu ako kwa shamba yake atapewa cheti, na yule ako kwa shamba ya mwenyewe lazima atoke. So tuanze kujipanga mapema, muungane na viongozi wenu, ili tukija hapa hiyo mwezi wa 6, ile wiki ya mwisho, Mheshimiwa Rais mwenyewe atakuja. Kila mtu apewe cheti cha kumiliki shamba yake, ili tuweze kuendelea, tufanye maendeleo kwa mashamba yetu. Na wale wanalima kwa msitu, by the time tunakuja kuwapatia title, itabidi muhame kwa msitu.